Hi my loves, welcome. So leo naenda kuonyesha jinsi ya kushonea weaving kama ambavyo unaiona hii hapa, amazing kabisa, yenye way ambayo imekaa utafikiri umeweka weaving ya closure au yenye frontal. Guys, hii ni nywele tu kutoka hapa nilipo hiki kipilipili mpaka kuja kwenye hii amazingness ambayo unaiona. So let us get started. So kama hivyo unaona nywele zangu ziko hivyo. So cha kwanza nakata mstari kwa sababu nataka we ya kati. Sitaki we iwe fupi kwa hii nywele ili ikae vizuri, more classic. We inatakiwa iwe ndefu kama hapo mpaka hapo katikati kama ambavyo unaiona, but make sure mstari wako umenyooka. Mimi nimetumia gel kupaka na pia kukata mstari na kuhakikisha umenyooka. Then hata kwenye kusuka natumia uzi, zile uzi za kawaida za kufumia vitambaa, uzi mweusi. Nasuka. Kwa hiyo nitasuka nywele zitaenda upande wa huku, nyingine zitaenda upande wa huku. Utaona. Kwa hiyo unaweza kuona za kushoto zimeenda kushoto, za kulia zimeenda kulia, na nyuma zimeenda nyuma, na we yangu ya katikati imekaa kama hivyo. Mkia nimeunganisha. Hapo nilikuwa bado sijaunganisha, but then hapa nimeunganisha mkia just kawaida kuisuka mkia. Then naanza kushonea nyuma. Unaweza kutumia weaving yoyote ambayo unataka, ukatumia weaving ambayo ina mawimbi au weaving ambayo haina mawimbi wapenzi. So unashona kama hivyo, unashona tu kama kawaida. So unashona kutoka upande mmoja wa sikio mpaka upande mwingine wa sikio, unavyoshona kama hivyo. Kwa hiyo unashona ukizunguka, nafuatisha sasa kama ambavyo unaona. Kwa nitashona the same system, naenda na weaving narudi nalo, na sijaunganisha mikanda, nimeweka mkanda mmoja mmoja. Hii weaving ambayo naitumia ni weaving ya Stella Kelly, weaving za zamani, kipindi hicho za Stella Kelly, na ilikuwa ina mawimbi. Stella Kelly inakuwa na wimbi. Mimi nimeichovya kwenye maji ya moto huku na ichana, imekuwa straight hivyo, imekuwa silk, imekuwa kama weaving fulani hivi ambayo ni OG. So yeah. Kwa umeona kama hivyo nafuatisha, nimeanza hapa ukubwa kutoka hapa kisogoni, napandisha, na unaona unavyozidi kupanda ndivyo upana wa kichwa chako kinavyozidi kuongezeka. Kwa unaona na weaving inasogea kimapana mpaka utakuja utatengeneza kama shape ya U huko juu. Kwa unashona kulingana na misuko jinsi ilivyokaa, na unazipangilia weaving zako karibu, lakini kwa huku nyuma usiweke karibu sana kwa sababu hutaki weaving yako ijae nyuma. So hii style inaitwa invisible, ni style ambayo ili trend sana huko enzi hizo. So unaona hapo nimeshona, nikifika hapo mbele naacha hicho kinafasi. Umeona kutoka hapo kwenye way kuja hapo kuna hicho kinafasi. Kwa hiyo nashona weaving zote zitaishia hapo. Utaona nikishamaliza utaona hako kayu katakuwa kamejitengeneza, na hiyo nafasi ina maana yake. Kwenye hapo nafasi ndio tutatengeneza sasa way yetu. Unaweza ukakata hii weaving ikawa bob na ikakaa vizuri. Hapo umeona imekaa kama kiduara hapo katikati. Kwa hiyo tunachotaka kutengeneza U. Kwa hiyo nitapajazia hapo kwa kushonea. Kwa nitaendelea nitashonea. Sielezei sana kwenye swala zima la kushonea, naonyesha zaidi structure ya hii nywele jinsi unavyotakiwa kuipangilia my loves. Ndio ndicho ambacho nakifanyaje na kionyesha. I hope microphone ina record, otherwise nimefika mbali. So nimemaliza kushona mpaka hapo unapoona, na tumetengeneza shape ya U hapo katikati, lakini kuna kinafasi tumeacha. Umeona hapo hizo nywele za mbele kuna nafasi. Kwa hiyo hapo tunakuja sasa kutengeneza way yetu, kufanyia maneuver kwenye way yetu. Nitatumia hiyo hair bonding glue. Hii ni za kawaida, unapata career cost kwa kuna kakopo kadogo sio ka 5,000 sio whatever. Yeah, then tutahitaji kuwa na dryer. Mkono kama huna dryer, tafuta zile sprays zinaitwa splits, zile zinatumika katika kubond ma weaving. So yep. Then nachukua hiyo sasa weaving yangu. Hakikisha mkanda wa weaving unaangalia sehemu zile ambazo nywele zimejaa, usikate zile zenye mapengo. Then napima ili nijue kukata hivyo vipisi. Kwa hiyo napima pale kwenye kile kinafasi nilichokiacha, ili niweze kukata vitu vipisi vya kuvibandika sasa hapo, ili tutengeneze sasa way yetu. Hii ndio sehemu ya muhimu mno katika ushoneaji wako wa weaving, kwa sababu hapa ndo yani huo ndio styling wa nini? Styling wa mchezo. So nimevikata kama hivyo, kwa vyote vinakuwa viko tayari. Then napaka gundi kwenye mkanda, sehemu ya mkanda kwa ndani. Mkanda una sehemu ya nje na sehemu ya ndani. Kule kwa ndani ndio unapaka gundi. Baada ya kupaka gundi my loves, unachofanya sasa kingine, unaiacha gundi kidogo kwa sekunde kadhaa, inakuwa kidogo inanatanata hivi, inakuwa tayari. Then unaweka. Usiache sana, ukiacha sana itakuwa imekauka.
Na navoweka hiyo nacho place hicho kipisi nakuwa kama naipindisha hivi kinashazali kidogo, siweki ikiwa imenyooka. Unaona kama nimeipindisha hivi, nimeilaza hivi, nimeitilt kidogo, then nabandika. Kinachofuata pia nitabandika, lakini naweka karibu sana. Usiweke juu ya nyingine, but iwe very close, yani iwe karibu mno na ile ya kwanza ulibandika. Kwa hiyo niziwe karibu mno, lakini zisipandiane. Ukiweka mbali kutakuwa kuna mapengo, wewe itakuwa haina mwelekeo, kutakuwa wewe haijakaa vizuri vile ambavyo inatakiwa fanyeje, inatakiwa ikae. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya baada ya kubandika hivyo, unapulizia na dryer kama hivyo ili iweze kufanyaje, kushika. Then nitafanya hivyo, nazipandanisha kama ambavyo nimekwambia, na sijazinyoosha. Nimefanya kama nimekapindisha hivi kakipisi ka weaving kama ambavyo nilikuwa nakuonyesha mwanzo, na nimefuatisha mfumo huo ili nywele italalia upande ambao nataka ilalie kama hivyo. Na naanza upande wa kushoto. Process hiyo ambayo nimefanya huku nitafanya na upande huu mwingine hivyo. Sitaonyesha pande zote ili iweze kufanyaje, ili video isiwe ndefu sana. So naziweka karibu mno, na huku pia nimeshafanya mpaka hapo naendelea. Kwa hiyo zinakuwa karibu. Hapa ndo sehemu ambayo itachukua muda mrefu, lakini this is going to be amazing kama ambavyo umeona kwenye ile showcase yetu. Kwa hiyo nabandika, then napulizia bundi, na kipress chini, na kikandamiza chini, then napulizia na lipuliza na dryer. Kama una dryer unapulizia ile spray inaitwa splits, inashikiza nywele gundi kwenye nywele vizuri. Unahakikisha hivyo. Sasa hapo kamebaki hapo kaduara unakokaona hapo, inabidi tukafanyaje, tukazibe. Lakini hapajakaa kama pale, kwa sababu unapopandisha na wigi inakuwa shape kidogo inabadilika. Kwa hiyo unaendelea kuiweka shape, aim kwenye kutengeneza kayu ili wewe ikae vizuri. Kwa hiyo nimeweka hapo, umeona kama nimekakunjia hivi hapo ka piece ka weaving, kamkanda ka weaving ili tutengeneze. Umeona sasa imetokea, kwa sababu pale palikuwa kidogo pamekuwa papana. Then tunakuja kumalizia kubwa la madui kwenye kufunga sasa wewe yetu. Nimechukua hicho kipisi cha weaving, mkanda wa weaving, na paka gundi, kisha na upulizia kidogo kwenye na dryer ili iweze gundi kunatanata. And then hatua inayofuatia nitakiviriga kwa kukikaza tu vizuri. Nitakiviriga ule upande wa ndani ambako kule nimepaka gundi, nitaviriga mpaka kiwe kimevirigika, kimesokoteka vizuri. Sokota kadide kako kama hivyo vizuri kabisa. Umeona hapa ilikuwa 2020. Hapa chunusi zangu ndio zilikuwa zinaanza. Mwenye nasema zitapona, natumia product hii. Wengi mnanitafuta mnaniuliza sasa, wewe umetumia dawa gani? Hapo napulizia na dryer pia ili ikae huku na ikishika na kukifinyanga ili ishikamane vizuri. Baada hapo nitaichanua hiyo, yani kusambaza zile nywele. Nitakigeuza, nitakisambaza zile nywele ili nipate muonekano kama huo. Then nakipress, nakikandamiza ili kiwe flat. Huku napulizia hivyo na kikandamiza ili kiwe flat. Then nitakipaka tena gundi, alafu nitakibandika pale kisehemu chetu ambacho kimebaki kidogo, sehemu kidogo. So mnao nitumia message, mnaniuliza dawa ya chunusi wakati nimeweka kila maelezo kwenye video. Mtu anaweza kaja akaniuliza swali ambazo nimeshaelezea kwenye video, mnanivunja moyo. Kwa sababu mimi naweka video, natumia muda mwingi kuedit, kufanya video. Sio kazi ndogo kufanya video, alafu mtu anakuja kuuliza swali ambalo kila kitu umeelezea kwenye video. That is not good. Sio vizuri. Mimi ukiniuliza hivyo vitu nitakuwa sijibu. Sometimes nasoma message naacha kwa sababu nimeweka kila kitu. Kuna ambao naambia nimeshaweka maelezo wakati yani umeona video afu unakuja kuniuliza, kwa hiyo hapa hiki ni nini? Hii nywele inaitwaje? Seriously? Haya bwana. Anyways, kwa hiyo baada hapo nimekikandamiza, and then this is the final look guys. Way imekaa mahala pake, ina taradadi. I look like $1 million lady guys. Kumbe nimeweka weaving yangu ya 10,000 kichwani. Nani, oh my god. Wakati wa kutoa unaweza tukapaka steaming na ukatoa hiyo nywele sehemu ya gundi. Wapenzi, najua hilo swali litakuja. So thank you so much kwa kuangalia. Bye bye.